wakaniambia, ndugu, kazi yenye tunataka tukupatie ni kazi ya kulala na wasichana. Imagine utakuwa unalala na wasichana, alafu spams zako tutakuwa tunauza. Hi Devi. Poa poa. So Devi akona an amazing story that he would like to share with us. So sasa let's just get into it, tuambie your story ni about nini. Okay. Kwa majina vile umesikia, naitwa Devi. Mimi niko na touching story ya life yangu, life history, vile nimeanza maisha yangu mpaka penye nimefika. Okay, ilikuwa ni last year but one ambapo nilienda kwa movie. So unajua tu ya maboys kwenda kwa movie, kuwatch ma movie. Kwenda pale kwa zile, ni zile za 10 bob. Zenye unalipa 10 bob. Zile za 10 bob hizo. So zinakuanga za DJ Afro. By the way, nilikuwa napenda sana. So kuna wakati ilikuwa Sunday, hiyo siku sikuenda church. Na nikaenda kwa movie, tukaingia ndani, tulikuwa maboys watano. So baada ya hapo ikakawia dakika tu kidogo, hata tukawia, mapolisi wakakuja. Wakasema kama una ID tunafanya nini? Tunakushika juu wewe huko utakuwa underage, si unaelewa? So baada hapo tukashikwa, tukaingia huko. Kwa umebeba ID ama haukuwa na ID? Hiyo wakati sikuwa na ID, hata sikuwa nimeninia. So baada hapo tukaingishwa kwa gari, tukaenda mpaka cell. So vile tulifika pale cell, tukaingia, tukalala hiyo usiku yote. Vile tulala usiku, asubuhi yake tukapelekwa kwa jela huko. Sasa vile tulifika jela tukakaribishwa. Yaani unasunaelewa tu ile kukaribishwa vizuri. Na nani ndio wanawakaribisha kwa jela? Si hao wenye wameishi huko au wenye wamestay huko for so long. So wewe unaweza fikiri umekaribishwa kwa ile njia nzuri. So ikabidi tu pia si tukaelewa tu maybe tunakaribishwa kwa nia nzuri. Kumbe haikuwa kwa nia nzuri. Kumbe ilikuwa tu ni mavitendo vingine ambavyo walikuwa wanataka kufanya. So tukakaribishwa. Baada hapo akatuambia, sasa leo vile nyinyi ni wageni, kuna kitu ambacho nataka mtufanyi. Na unajua hata kabla hapo walitusave mpaka chakula. So tukafika hapo akatuambia kuna jambo nataka mfanye nyinyi wageni, ndio kama mmingi. So tukauliza kwani ni jambo gani? Tuliuliza sana kwani jambo gani ili mnataka kufanya. So wakasema tu wewe mtamngoje muone. Sasa ikafika kitu saa sita usiku hapo, watu wameshima, polisi pia wamelala nini. Sasa unajua sauti hata hakuna nini. Wakakuja wakasema vile nyinyi wageni, tunataka tufanye nini? Nataka tu yani ilikuwa walikuwa wanataka nini? Walikuwa na yani kulala na sisi. Ya. Yeah. Wababa wengine? Ya, yeah, kulala na sisi. Sisi wababa wanataka kulala na nyinyi. Sisi watu wa kwanza. So wakatuita, wakaita kijana mmoja, wakamtoa nguo. Walitushika, wakamtoa nguo, huyu akaanza kamaliza. Huyu mwingine akaanza kamaliza. Ikafika kwa mimi wakanimalizia. Wait, so sasa ngoja. Hao ni watu wangapi ndo wanawafanyia hiyo kitendo? Ilikuwa karibu watu 18. Watu 18 na nyinyi mko wangapi sasa hiyo? Kwa 5 boys wenye kulikuwa wageni. So sasa hao watu 18, kila mtu lazima aende na wewe? Kila mtu alifanya hivyo. Kai. Mimi nakwambia kwanzio siku. Hiyo ndio yani sijui nisemaje. Yani life yangu ili change tu. Yani afya yangu ili yani kila kitu. So sasa hao wababa wanangojanga watu wakuje kwa jela alafu wanalala nao? Ya, hiyo ndio rutini yao. Hao watu nyao kwa jela unyamekaa huko zaidi miaka mingi. Si unajua wengine wameenda waliua watu, wengine walishoot watu, wengine ni wezi. Sasa wako na hiyo tabia mba. Sasa wageni, every mgeni akiingia pale mpaka afanywe hiyo kitendo. So sisi tulifanywa hizo vitendo. Sasa baada ya hapo how was the experience? Nakwambia ni uchungu, tulisikia uchungu sana. Hadi like kulikuwa na ile kubleed nini yote, alafu unajua mmeshikwa pia, hata hakuna kupambana, hakuna ile hata kufanya kitu. Wewe ni kunyamaza tu. Yaani unasikia uchungu ndani, yani ilikuwa ni kilio, umeona? So walifanya tu hivyo, akafanya hivyo, ikafika saa asubuhi ndio wazazi wetu wakakuja. Hiyo siku wazazi wetu walipigwa masimu wakaku. Sasa wakakuja ndio tukawaeleza hiyo jambo. Na kuna polisi mwenye alichukua hatua
kwa hiyo nini, kwa hiyo situation. Like wali assume kila kitu. Wali assume because maybe wanajua hiyo kitu inafanyika ngomona. So wali assume tu. Na sisi tukajaribu kueleza wapi. Hadi mama zetu wazazi wetu wakajaribu kuwaelezea, wana assume sana. So ikabidi tu nini? Mlipelekwa hospitali sasa. Ya, tulienda hosi tukapimwa. Tukapatikana wengine walipatikana afya yao pia si mzuri sana, yani ile si unaelewa hii afya maybe nini mwili wako si poa kinini juu umefanywa hiyo madhambi mwana. Yeah, so tukapelekwa OC tena tukakaa 3 months, kikaribu 4 months huko tena tukarudi OC tukapimwa. Yeah, lakini tulipatikana tuko sawa, hakuna ugonjwa yote nilikuwa kwa mwili, but walituumiza sana huku nyuma. So baada hapo sasa life ya kila msee wenye tulienda hapo kwa hiyo jela ndio tukafanywa majambo ikachange. Kuna wenye sahi nyo tunaongea sahi ni pastor mkubwa sana. Eh. Juu ya hiyo kitendo aliokoka na kukoka for real. Kama yeye aliokoka, yeye ni sahi ni pastor. Wengine wanafanya mashughuli zao, wengine walikuwa wanakunywa bangi lakini sahi wanafanya mashughuli za zenye zinawapiki busy. Mimi naye nilikuja kanisani. Sasa ndio hapo. Baada ya hapo sasa vile nilikuja nyumbani nikapanda gari nikapanda lori. Mimi nilipanda lori. Nikikuja na juu ni sasa hiyo ilikuwa aibu huko nyumbani. Kwani watu nyumbani walijua? Eh, alafu wanaanza kutuchekelea umeona? Azini wanatuchekelea hiyo kitendo imefanya nini? So ukapanda lori kutoka wapi hadi wapi? Kutoka Siaya. Na unajua Siaya ni mbali na hapa. So nika hadi Nairobi. Nikapanda hiyo lori ilikuwa ya imebeba nini? Hii inaitwa aje garbage. Hii garbage mboga. Hiyo siku nili cabbage hapo. Nilikula cabbage mbichi baka na yeye. So nikakuja mpaka na hii nikakuja kwa church. Church yenye inajiita Jesus Teaching Ministry ikapata hao hivyo. Aviation. So nikaenda hiyo church, nikalala siku ya kwanza church. Nimekuwa nimeparara siku ya pili church. Then siku ya tatu ndio mshirika fulani akanipata. Ndio akanieleza, akaniambia ati kuna kazi fulani nataka twende unisaidie. Ilikuwa kazi ya kuza tu mboga. By the way sikukataa juu sikuwa na job. Nikaenda nikafanya kazi ya hiyo kwa kibanda. Kwa kibanda tu nikukata mamboga nini, nyanya whatever nauza. Nikipata pesa kidogo naenda natoa audio ya ngoma. Juu mimi ni msanii. Mimi nafanya mziki wa gospel. So ndio nikaenda. So ikafika sasa nikaona hii pesa hainitoshi umeona? Mm-hmm. Yeah, so inaelewa pesa kutosha mtu as in video shooting ninataka pesa nini. So ikabidi nitoke hapo nikakutana na msee akaniambia ati kuna kazi hii kazi inaweza kukupatia pesa mingi. Itanipatia pesa mingi ndio. Akaniambia fanya hivi kesho ukuje nikupeleke hiyo kazi. So unajua pia mkitua kazi na umesikia iko na pesa. Hauwezi kata. Lazima ufike. Lazima uende mbio. Sasa ikabidi nika hiyo siku nilioga mapema. Nikachapa tu mguu. Kakuja hapa tawa tukakutana naye. Kutana naye akanipeleka. Nilipeleka kwa vishoshoro. Ilikuwa vishoshoro hivi. Nikafika pale. Kufika pale nikapata wanadada. Nikashindwa kwani hii ni kazi gani? Wameketi hapo wengine wako sijui wapi wamevaa mini skirt hivi. Okay, uliona umeangukia ama? Nikasema maybe hapa nimekuja kazi ile mzuri ile. Sasa bi kufika nikaelezewa wakaniambia ndugu kazi yenye tunataka tukupatie ni kazi ya kulala na wasichana. Imagine. Utakuwa unalala na wasichana alafu spams zako tutakuwa tunauza as in si mwagi spams kwa wasichana as in kulikuwa na bawel hivi round. Uh-huh. Walikuwa wameka hapo chini. Uh-huh. Alafu mimi nimesimama hivi na msichana amelala hivi kwa nini kwa meza, ni kitu kama meza hizi zinakaa kama zile meza za hospitali zile. Okay. Kitu kama hiyo kalala hapo hivi. So nafanya kifika saa ya ku release na release. Huyo mtu amesimama hapo ana make sure una release kwa hiyo bawel. Uh-huh. As in sasa hizo bawel hiyo kusha release tena unakaa around for
karibu 45 minutes wanakupatia hapo machakula hizi ma fruits nini alafu wanakudunga pia dawa walindunga dawa hivi dawa kuongeza nguvu yani ili nisiishe nguvu so wa eh wakanidunga so hiyo dawa ni Viagra ama zinaitwa nini zama usijui hata mimi sijui mimi niliona tu akichukua wananidunga sasa so, ukidungwa una feel aje yani una feel niko na ile nguvu yani sikuri yani hata karibia hivi nikikusukuma hivi uko mbali nilikuwa na nguvu zingine zile kali sana so wana, after 45 minutes tena waleta msichana mwingine tena nafanya yani nguvu inakuja from nowhere unafanya tena una release tena hapo yani kitambo ifike jioni hiyo bawe litakuwa at least inakaribia kufika nusu yake ya sperms umeona eh karibu sasa kwa nini mna nini bila kutumia protection eh bila protection hiyo si ni risk walijua walikuwa wameshapima wasichana sasa wao wasichana tu wako sawa wako sawa na vijana hawa sasa kama wewe haujapimwa so wanajuaje kama wewe mimi nilipimwa eh tayari nilikuwa eh unajua ukienda kwa hiyo walikuwa nasema ukitaka kwenda hapo lazima upime kwa kwanza uone afya yako kila magonjwa uwe na sukari nini itaoneshwa but mimi nilikuwa sawa au pia wasichana walikuwa nafanywa hapo pia wanapimwa eh so sasa hiyo ndo kazi mna have sex una wana harvest sperms zako zangu alafu wanaenda wanafanya nayo biashara alafu in a day walikuwa wananipatia 2k na sasa umelala na wasichana wangapi karibu 10 ikiendelea wow. In a day 10 so break zenye ulikuwa unapata atini za 45 minutes guys so after every 45 minutes niko hapo 45 minutes niko hapo guys na sasa hiyo kitu yenye unadungwa after every 45 minutes ama ni mara moja every 45 minutes you know ngazi inakaa tu kidogo kwa mwili hiyo dawa inakaa tu kidogo tu ndio hiyo nguvu ikurudi hiyo nguvu yako irudi hiyo nguvu yako sai sasa mimi ndio sasa nilikuwa naona hiyo pesa sasa zingine wako wananilipa pa umeona cause na waste ni yangu na nini yangu alafu nifikia kwa nyumba kwanza hata siwezi fanya kitu ni kulala tu tena unaamka tena unaenda ka hiyo kazi so hiyo imekuwa kazi hata yani, because how enjoy anything ama ulikuwa na enjoy anything hakuna sasa cause unajua ni siku za kwanza tu ndio unaweza enjoy lakini sasa hizi siku zingine hakuna kuenjoy. Wewe ulikuwa unaenjoy kulala na wasichana 10? Hapana, si ati nilikuwa naenjoy. Sasa ikafika saa wakati hadi pia sasa unaona hata hakuna nyunafa. Umeona? Ala pia huko ananilipa unaona. Yaani hiyo 2K maybe anaweza ikifika jioni maybe wakose kunipatia ama wanipatie nusu, wanipatie maybe wanipatie 15 ama wanipatie. Sio ufanye hiyo kazi yote. Eh, ama wanipatie ke? Ke sasa nikoona hapana. These people wananitumia vibaya. Nikaenda nikaongea na huyo manager, huyo manini mwenye alinipeleka hapo. Kaambia bro unajua hii kazi yenye umenipatia inanimaliza kiafya pia. Yaani hata nikifika kwa nyumba siwezi fanya kitu. Hata tu kupika. Na mimi nilikuwa napika vizuri. Ni kulala tu. Kesho unaamka, ukiamka unakuja unafanya kazi the same. So hiyo kazi niliona ikiniumiza. Yes, nilikuwa na save pesa. Lakini ilikuwa yani inaniumiza sana. Haikuwa kazi poa. So baada hapo nikamuongelesha. The following day sikuingia. Nilizima simu. So haukuenda kazi the following day. The following day sikuenda kazi. Hivyo ndo uliacha. Na nilikataa kushika simu yake. Na sasa bullet nilifungua the following tena the other day nikapata message ameniandikia mbona umeniharibia kazi. So hata alikuwa anapewa something out of your means pesa ndio alikuwa anakuwa na benefit hata kuniliko mimi. Na sasa mimi niko na swali kwa hiyo kazi kuko na wasichana na kuko na vijana wengine tena? Kuko na vijana si hata kuna wengi. So mna harvest ku harvest vitu. Kuna vijana huko wengi sana. Wenye wanafanya biashara. So sisi hizo sperms zinapelekwa wapi? So hizo sperms zingine zina transportiwa huko nje worldwide. Mimi niliona tu hapo kwa chat. Worldwide kuna hiyo global wameandika wamechora global map yani kitu kama map hasa wanapelekanga huko zingine hapa Kenya zingine wanapeleka wana transport huko zinaenda kusaidia huko so sasa unajua kama zako zilipelekwa kwa na watoto huko nje si ndio sasa hiyo ni shida sasa wengi wanakufanana so nikuomba tu Mungu haki, nikuomba tu Mungu. Siku moja utakuwa unaangalia hivi kwa TV unaona mtu ana witness something, anakukaa unashangaa ni nani? Kumbe ni mtoto wako. Kumbe ni mtoto wangu. So
mi baada ya hapo tu vile tu nilizima sivile alisema tunatuharibia kazi. Mimi nikazimanga simu hivyo. Nikarudi church. Nilirudi by the church nikawaelezea hiyo kitu church. Wakanifanyia deliverance, kufanya deliverance. Vile tu alifanya deliverance TV the following day. Kuna jamaa alikuja hata kanipatia 10,000. Eh, hey, from nowhere. Kunipatia 10,000. Nikaenda nikatafuta jamaa ni producer akanifanyia video. Nika release ngoma moja inaitwa Dunda. Iko YouTube hapo. Ni ya Mungu. Eh, hey, ai. Mimi tangu hivi mimi ma situation zote vile nimepitia aki nimeona yani tu ni kwa neema. Mwana ni Mungu ndiye amenilinda. Mpaka sasa mimi niko sawa. Mimi sina ugonjwa. Niko yani sawa. Eh, mimi naenda kupimwa every 3 months. Every 3 months ikifika naenda napimwa. Every 3 months ikifika naenda. Na niko sawa. Niko sawa kwa sababu Mungu amefanya nini? Imagine from pale kwa jela kufanywa hiyo vituko na unaujua watu wako aje. Unajua hali yao iko ukuja tena ulala na wasichana karibu wengi hivyo bila bure kutumia CD. Si muone hiyo ni kwa neema. Eh. So imekuanga tu hiyo jani hiyo ni hiyo imekuwa tu jani yangu nini. Na sasa uli go through therapy ama what happened after hapo? As in like you're ni traumatizing, you know, kama ile ya jela, tena hiyo yenye umekuja kufanya hii kazi ya kulala na wasichana wengi. Sasa ume move on aje in your life? So in my life umepata usaidizi wa wote, professional help? Bado lakini unajua bado tu lakini kwa mausi tu hivi ukienda by the kwa mausi napatiwa madawa nini vitu kama hizo umeona. Eh, juu unajua huko nyuma kuliharibiwa for real sikudanga mpaka saa hizi lakini sisikiangi ile ni sana lakini kuliharibiwa umeona. Eh, hata kunini inakuanga ngumu kidogo lakini inabidi tu jikaze, ni kujikaza tu. Eh, hebu guys mniambie kama ushaisikia story kama hii because it's so touching, it's so yani asanti kwanza kwa kushare hii story na sisi, tunashukuru. I'm sure maybe kuna mtu amepitia na ata, you know, ata learn something from that, kujipatia moyo ku move on, you know. Yeah, so tell me what you think of this. That's been it from me, and as always, giving up she'll never be an option. Bye.